Watu wengi sana, especially vijana sasa hivi wanaingia kwenye ujasiriamali, wanaingia kwenye biashara, kwenye kujiajiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu huku ground mambo ni magumu. Ajira ni changamoto. Na kujiajiri ndo njia pekee ya mtu kupata ajira. Kuna watu wengine wamemaliza chuo na nawafahamu, wamemaliza chuo mwaka 2015 mpaka sasa hivi mwaka 2020 hawana ajira miaka mitano. Kama ulisikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais ya kufunga bunge juzi, alizungumza kwamba katika miaka mitano Tanzania imetoa ajira milioni 6. Katika ajira milioni 6, ajira milioni 5 zimetoka katika sekta isiyo rasmi. Ajira milioni 1 tu zimetoka katika sekta ambayo ni rasmi. Maana mtu ambaye ameajiriwa kwenye private institution, ama mtu ambaye ameajiriwa kwenye private company, ama mtu ambaye ameajiriwa kwenye NGO, ama mtu ambaye ameajiriwa serikalini. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ajira ni chache, lakini pia kuna fursa kubwa sana ya watu kujiajiri katika sekta zisizo rasmi. Lakini changamoto kubwa ni kwamba watu ambao wanaingia kwenye kujiajiri, bahati mbaya sana, wanaishia kupoteza mitaji yao, wanaishia kupoteza pesa zao, wanaishia kupoteza biashara zao, wanaishia kuwa very disappointed, wanakuwa discouraged, wanavunjika moyo, wanapoteza hata ile morali ya kuendelea kufanya biashara. Kwa sababu gani hii inatokea? Maybe sababu kubwa sana ni kwamba watu hawana elimu ya fedha, watu hawana elimu ya biashara. Maybe pia sababu kubwa ambayo mimi naihisi inaweza kuwa ni sababu kubwa sana ambayo inasababisha vijana wapoteze biashara zao, vijana wapoteze mitaji yao, ni kwamba hawana mentor. Mentor ni nani? Mentor ni mtu ambaye anakuongoza, ni mtu ambaye anakupa dira, ni mtu ambaye anakusaidia, ni mtu mwenye experience, ni mtu ambaye ameshafanya vitu vingi, ni mtu ambaye ana hekima na ameshafika mbali, anamsaidia mtu mwingine ambaye anaanza. Huyo ndio maana ya mentor. Mentor ni kwamba wewe upo gizani, lakini yeye anakumulikia tochi uweze kuona mwisho. Vijana wengi sana wanaingia kwenye biashara hawana mentor, hawana msaada, hawana advisor, hawana mtu wa kuwaongoza. Ni muhimu sana ukiingia kwenye biashara uwe na mtu anaitwa mentor. Kuna aina 5 ama 6 ya mentor. Mentor wa kwanza ni social mentor. Ni mentor ambaye anakusaidia kwenye masuala ya kijamii. Vitu vingi sana ambavyo vinahusika kwenye masuala ya jamii. Mentor wa pili ni spiritual mentor. Ni mentor ambaye anakusaidia kwenye masuala ya kiroho. Maybe wewe unaamini dini ya Kiislamu, maybe unaamini dini ya Kikristo, maybe unaamini whatever unachokiamini, anakusaidia katika kukuweka sawa kiroho. Kuna vitu vingine saa zingine vinakudiscourage sana, vinakudisappoint sana, lakini unaweza kaenda kwa mentor wa kiroho akusaidia ukawa vizuri. Kuna healthy mentor, mentor ambaye anakusaidia kwenye masuala yako ya kiafya. Maybe wote hatujafika kwenye hiyo level, lakini mimi nina mentor wangu wa masuala ya kiafya, anisaidia nikipata shida ifanye nini, na mkonsult kama daktari wangu, lakini ni mentor ambaye anisaidia kwenye vitu vingi. Pia ya nne, kuna financial mentor. Ni mentor ambaye anakusaidia kwenye issue zako za kifedha, issue zako za kipesa, issue zako za kibiashara, za ujasiriamali. Na leo hii tutazungumzia huyo mentor wa nne, financial mentor. Lakini pia kuna career mentor. Huyu ni mentor ambaye anakusaidia kwenye kitu ambacho unakipenda, unachokifanya. Maybe your career yako, maybe ni lawyer, sawa, maybe wewe ni daktari, maybe wewe ni accountant, maybe wewe ni sijui kazi gani ambayo unaifanya, lakini kuna mtu ambaye ameshafanya hiyo kazi kwa miaka 15, kwa miaka 20, anafahamu kila kitu. Huyo tunamuita career mentor. Lakini mentor wa mwisho ambao ni wa msingi zaidi, ni wa muhimu zaidi, ni mentor mwenye nguvu zaidi, ni wewe mwenyewe, yourself. Wewe kama wewe ni mentor. Chochote ambacho unafanya kwenye maisha yako, lazima wewe ndio kiongoze, ukiongoze, na wewe ndio inabidi uwe kiongozi kwenye chochote ambacho unafanya kwenye maisha yako. Ndio maana nasema kuna mentor wa sita ambaye anaitwa wewe mwenyewe. Lazima ujimentor, lazima ujiongoze, lazima ujidirect, lazima ujipe dira. Mimi nakumbuka mentor wangu wa kwanza kabisa wa biashara ni mtu mmoja anaitwa Peter Cheledi, ni South Africa. Nilikutana naye mara kwanza Johannesburg mwaka 2015, lakini nakumbuka nilikuwa nimepoteza kila kitu. Biashara yangu ilipata changamoto, nikatapeliwa zaidi ya milioni 36. Baadaye tena nimekuja kujaribu kuzirudisha zile hela ambazo zimepotea, nikapoteza tena hela zingine, nikamaliza kila kitu. Nakumbuka nilibakia na 400,000 tu benki, lakini kama na 40, lakini 40 lakini 60 nilibakia nazo benki. Lakini that time nilikuwa narudi kutoka field ya mwaka wa pili, I think, kama sikosei. Lakini wakati narudi field, kumbe kuna boom ambayo linakuja, ile boom kubwa la mwanzoni ambayo ni kama 640,000 kama sijakosea sana. Niliunganisha hizi hela zangu 640,000 hela ya boom na hela 400,000 ambayo ilikuwa nayo benki, nikapata kama milioni 1, milioni 1 na 100,000, 100,000 na 200,000. Guess what, nilichokifanya ni nini?
nilichukua ndege nikaenda South Africa kukutana na mentor wangu. Ndio maana nakwambia kwamba ni muhimu sana kuwa na mtu ambaye atakuongoza, kuwa na mtu ambaye atakupa dira, kuwa na mtu ambaye atakumotivate, kuwa na mtu ambaye atakufanya uhisi kwamba you can do something. Huyo ni mentor. Wewe kijana sasa hivi unaanza biashara, it's very important kuweka kichwani kwako kwamba lazima uwe na kiongozi, lazima uwe na dira, lazima uwe na mentor. Kwa nini ni muhimu kuwa na mentor? Kwa sababu kama kumi. Sababu ya kwanza, mentor wako alishafanya kitu ambacho unataka kukifanya. Ambapo ulipo wewe sasa hivi, mentor wako alishakuwepo. Kwa hiyo ana experience kubwa sana, ana ujuzi mkubwa sana, anafahamu vitu vingi sana kuhusu kitu ambacho unataka kukifanya, ana uelewa mkubwa sana. Cha pili, mara nyingi kwa sababu mentor ameshafanya vitu vingi sana, ana connection, ana network. Kwa hiyo ukiwa na mentor, ni mtu ameweza kusaidia wewe kuweza kupata kujuana na watu wengine, wewe kuweza kupata msaada wa watu wengine, kuweza kuwa na network ya watu wengine ambao watakusaidia kwenye kitu ambacho unakifanya. Mentor atakupa huyo mtu, lakini watu wengine ni ngumu sana kukupa network, ngumu kukupa connection, lakini mentor ni mtu ambaye yuko willing kukupa wewe hicho kitu. Kwa sababu gani? Mentor ni yake kubwa, hataki pesa kutoka kwa sababu ameshafanya vitu ambavyo unavifanya sasa hivi. Ameshapita huko miaka mingi sana. Anachotaka kukiona ni kuona tu unafanikiwa, ni kuona tu wewe una maendeleo, ni kuona tu wewe unatajirika. Ndio kitu ambacho mentor anakitaka. Sababu ya tatu ya wewe lazima uwe na mentor ni kwamba mentor anaona wewe usipoona. Kwa sababu gani? Alishafanya hivyo vitu. Anajua, yani wewe kama kuna sehemu umekwama, mentor anaweza kaona mbele. Wewe mwisho wako ni hapa, lakini mentor anaona mbele. Anajua nini kifanyike kutoka hapa. Anaweza katoa ushauri uliokuwa na maana. Sababu ya nne ni kwamba mentor anaweza kukuwajibisha. Kusema kuwajibisha sisi kukupa adhabu ama vipi? Mentor ni mtu ambaye atakuweka uwe katika shape nzuri kinidhamu. Mentor atakusaidia wewe usifanye makosa yasiyokuwa na maana. Utakupa mfano mzuri. Let's say unataka kufanya kitu cha ovyo. Sisi kitu gani cha ovyo ambao vijana wengi wanapenda kukifanya? Maybe uzinzi. Unataka kuzini. Tayari mtoto ashaingia ghetto, kiangalia hapa sina kinga. Kwa hiyo nakimbia kwenda duka la dawa kununua kinga. Kufika pale duka la dawa, unataka tu kuagiza. Unashangaa mchungaji wako huyo anakuja. Mbona mchungaji wako ama mzee wako wa kanisa ni mentor wako? Kwa pale yule dada akitaka kupokea tu ile yako, mzee wako anashangaa, nipe chloroquine jamani. Baada ya kuagiza kinga, kwa sababu gani? Mentor wako amekuja, anaweza kukushape, anaweza kuwajibisha usifanye vitu ambavyo ulikuwa unatamani kuvifanya, ambavyo vingine vingeweza kutoa kwenye ile focus yako, vingeweza kutoa kwenye kufanya vitu ambavyo ni vyema. Sababu ya tano lazima uwe na mentor ni kwamba mentor ni mshauri wako kwa mambo mengi sana ya kisiri. Mimi naweza nikazungumza na Festo hapa, lakini simwamini Festo, naweza kaenda akatoa siri zangu za ndani. Mimi naweza kazungumza na mtu mwingine akaenda akatoa siri, lakini mentor ni mtu ambaye unaweza kukaa naye ukazungumza naye siri nyingi sana, na hizi siri za kuwa ziko safe, na yeye pia atakupa ushauri wa kuaminika, ushauri wa uhakika. Ni muhimu sana kuwa na mentor. Sababu ya sita ya wewe kuwa na mentor ni kwamba mentor anakufanya uweze kujifunza muda wote, huwa unajifunza. Sababu mentor anakupush ujifunze, anakupa drive wewe kujifunza, anakupa mbinu mpya. Kwa hiyo kila siku wewe ukiwa na mentor mzuri utaweza kujifunza vitu vipya. Pia sababu ya saba wewe kuwa na mentor, ni muhimu kuwa na mentor ni kwamba mentor anakufanya wewe na maamuzi sahihi, wewe na uchaguzi sahihi. Katika vitu ambavyo unafanya kila siku kuna options nyingi, maybe kuna option 5, kuna option 6, lakini ukiwa na mentor unamwambia mentor kuna scenario hii, iko 1, 2, 3, 4, 5. Hapa tunafanyaje? Mentor atachambua zote, anakuambia okay, scenario hii hapa ni nzuri, na ukikaa ukaangalia ukasema okay, hii ni nzuri zaidi. Kweli mentor anakupa chaguzi sahihi. Sababu ya nane ni muhimu kuwa na mentor ni kwamba mentor anaelewa msoto, anaelewa maumivu. Mentor ashakuwa kwenye hiyo situation ambayo unayo leo, labda kama unakomaa kutafuta milioni 5, mentor ashakuwa katika stage ambayo hata yeye pia alikuwa anakomaa kuwa na milioni 5. Anafahamu nini kinatakiwa kifanyike, anafahamu huo msoto, anafahamu maumivu, anafahamu hizo sleepless hours, anafahamu depression ambayo unao, anafahamu uchungu ambao unao, anajua kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri huyu mentor ukiwa naye ni kwamba anakuwa na ile armor, tunaita armor, ni kama vile yaani kama utu fulani, ubinadamu fulani, kwamba anataka kusaidia na wewe uvuke kwenye hicho kigingi. Anaweza kusaidia moja kwa moja kukupa pesa, mentor wengine anaweza kusaidia kukupa pesa moja kwa moja, lakini mentor mzuri ni yule ambaye anakusaidia kuvunja vitu, anakusaidia kutengeneza solution, anakusaidia uwe mtu ambaye unaweza kutengeneza decisions bora. Mentor, sababu ya tisa ya kuwa na mentor ni kwamba mentor anakufanya usikate tamaa. Kwenye biashara, kwenye maisha, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaumiza sana. Kuna vitu vingi sana vinakudiscourage sana. Kuna vitu vingi vinakufanya kama vile uhisi hakuna unachokifanya. Ukate tamaa kabisa.
ukiwa na mentor mzuri, mtakaa atakwambia boss, wewe ulipokuepo hapa kuna sisi ambao tulikuwa katika point ambayo ni worse kuliko ambayo unayo wewe. Usikate tamaa, push, ukiendelea kupush unaweza kuvunja hizo barriers na ukatosua na ukapenya. Ni muhimu sana kuwa na mentor, sababu ya mwisho ni kwamba mentor atakuibia siri nyingi sana. This is very important. This is the most important thing. Kwa sababu gani? Kuna watu unaweza ukasema sio muhimu kuwa na mentor, unaweza ukaingia YouTube, ukaona studio inspirational speakers, ukaona public speakers, sio ukaona nani. Yes. Mentor wako huyo huyo ambaye ukikaa naye one to one privately atakupa siri, lakini akienda kwenye public aweza kuzungumza. Watu wengi sana kwenye public wanazungumza nini? Wanazungumza vision, wanazungumza sijui kusoma vitabu, wanazungumza kujitambua, wanazungumza sijui perseverance, sijui persistence, wanazungumza sijui endurance, wanazungumza kuwa na malengo, sijui kuwa na hard working, kuwa sijui work smart, sijui kutoka outside of comfort zone. Hivyo ni vitu ambavyo sio vipya, kila mtu anavijua, kila mtu anavijua. Unaweza ukaingia Google ukavisoma ukavifahamu, unaweza ukaingia YouTube ukaviona ukaviwatch na ukavielewa. Lakini biashara ni zaidi ya comfort zone. Biashara ni zaidi ya vision. Biashara ni zaidi ya hard working. I'm telling you, kuna siri nyingi sana kwenye maisha ambayo ukizifahamu hizi siri ni rahisi na wewe kufika kwenye malengo yako. Sasa hizi siri mentor hawezi kusema public, lazima uwe naye privately. Mpo wawili mnazungumza, ama wewe ukiona tu karibu unaweza kujifunza kutoka kwake. Kuna vitu vingi kwenye biashara, kwa mfano kuna lobbying. Watu wengi hawajui lobbying inafanyikaje. There is an art of lobbying. And leo hii naweza nikawa na very fantastic business. Sio simbe biashara gani. Let's say labda nasema nataka kuanza kutoa facilities ama huduma ya kiafya mbugani, kwenye mbuga za serikali za wanyama ambao wanakuja tourist pale. Labda nataka kutoa response, yani nataka kutoa first aid haraka haraka kwa nini? Lakini kabla sijaanza kufanya hiyo biashara, lazima nipate vibali, lazima nipate uhakika wa kufanya hiyo biashara kwenye mbuga za wanyama, lazima niende wizarani, wizara ya maliasili, pia lazima niende wizara ya afya. Lakini kama wizara ya maliasili na afya, yes, my idea is very fantastic. Nataka kutoa solution, na pia katika hiyo solution kuna pesa, naweza nikaajiri watu wengi. Lakini kama mtu akufahamu kule, kama hujui kupenetrate huko wizarani na wapi, uweze kupata hiyo deal. Very fantastic business idea. Lakini ufahamu the art of lobbying. Hivi ni vitu ambavyo mentor wako anaweza kukufundisha. Kuna vitu vinaitwa outsourcing. Watu ambao wazungumzi huko kwenye YouTube utaingia utasoma, lakini hakuna mtu ambaye anazungumzia issue za outsourcing. Kuna coding, kuna siri kubwa sana kwenye coding. Huku public speakers, sijui motivational speakers, tu watu makelele mengi, lakini they will never tell you anything about code. Wafanya biashara wengi, they know how to play with this kind of stuff kwa ajili ya kurahisisha biashara zao. Sababu code ni expense kwenye biashara, na mfanya biashara anatafuta njia yoyote ya kukata expenses zake. Kuna tricks nyingi sana za kibiashara utazisikia kwa motivational speaker, utaziona YouTube, lakini mentor atakupa. Kuna loopholes nyingi sana za kisheria ambazo ukizifahamu hizo tricks, hizo loopholes ukizifahamu, ni rahisi sana kupenya hapo katikati. Matajiri wakubwa wanazifahamu, and they will never say these things on public. Kuna manipulation of the system, yani system yoyote ambayo ipo lazima kuna somewhere, kuna unaweza ukacheza cheza fulani ukaimanipulate your system to your advantage. Lakini hautaona hivi vitu kwenye YouTube, hata mimi siwezi kuvizungumza. Lakini mentor, ukiwa na mentor sahihi atakufundisha hivi vitu ukavielewa, na ukianza kuvifuata maisha yako yatakuwa tofauti sana. Unapojia kwenye biashara afu una mentor ambaye ni makini, mentor ambaye anaelewa hivi vitu, mentor ambaye yuko willing kusaidia, tafuta mentor ambaye hana njaa. Tafuta mentor sijui kwa mwezi wa 20-30 utashangaa vitu ambavyo unalishi matango pole. Mentor mwenyewe ana njaa, sasa unajikuta kwamba wewe una shida na mentor wako ana shida, ni watu wili wenye shida, hakuna kumsaidia mwenzake. Sasa unawezaje kumpata mentor? Mentor namna hii unampataje? Sawa? Process ya kumpata mentor, kuna steps zake kama 3 au 4. Naweza kusema step 4. Step ya kwanza ya kumpata mentor, cha kwanza kabisa, ujijue wewe ni nani, unahitaji nini, unataka kwenda wapi, unataka kuachieve kitu gani? Unataka kuaccomplish kitu gani? Unataka kwenda mbali kiasi gani? Hilo ndio la kwanza. Hiyo ndo step ya kwanza na step ya msingi zaidi. Kujitambua wewe ni nani, unatoka wapi, unataka kufika wapi, unaendaje. Hiyo ndo ya kwanza. Ya pili, mtafute mtu ambaye sasa ameshafika hapa ambapo unatamani kufika. Let's say unataka kufanya biashara. Labda niseme biashara gani? Sema biashara ya forex. Biashara ya forex unataka kuifanya wewe, nia yako ni kwamba unataka ifike point ambayo utakuwa na 5-figure account. Nikisema 5-figure account ni kuanzia dola 10,000 na kuendelea. Angalia kwenye psycho yako, katika watu ambao unaweza kuwafikia ni mtu gani ambaye unajua tayari ameshafika hiyo milestone. Usitafute mtu ambaye unatafuta mentor kumbe naye anahitaji mentorship, kumbe mentor naye
anakata dola 200 kama wewe, anakata dola 150 kama wewe. Umeta unachoma na wewe unachoma. Kwa unaelewa, find someone ambaye ameshafika sana ambaye unatamani kufika. Kwa mtafute mtu ambaye unajua ana five figure dollar account ama ana six figure dollar account, at least amefika na unatamani kufika wewe ama amezidi hapo. Alafu step ya tatu ni kwamba msome huyo mentor, muelewe huyo mentor. Hii ni point ya muhimu sana, ya msingi sana. Muelewe huyo mentor ana kaliba gani, mnaweza mkaendana na kaliba zenu, ana visions gani, mna share zile ambitions ambazo mnataka. Je, mentor naye anapenda kusaidia watu? It's very important. Sio kama mtu akawa na vigezo vyote kumbe hana nia kusaidia watu. Sio kila mtu yuko willing kusaidia watu, unaelewe. Lakini pia la muhimu zaidi ni kwamba umuelewe ana madhaifu gani, ana strength zipi, unaelewe. Sasa katika hivyo ni jambo la msingi zaidi kufahamu huyu mentor ni kitu gani mimi naweza nika add value kwake. It's very important. Mwangalie mentor na biashara, let's say ana biashara nyingine tofauti na forex, let's say ana biashara gani, labda na duka la nguo. Anza kufanya research kwenye masuala ya uuzaji wa nguo, kwenye masuala ya nguo na vitu kama hivyo hapo. Fanya research nguo zinaendaje, zinafanyaje. Alafu kishamaliza, nenda kwenye biashara yake. Jaribu kutafuta namna ya kuangalia wapi kuna loopholes kwenye biashara yake ambapo unahisi wewe kwa vitu ambavyo umeshavisoma, umeshaviunderstand, unaweza ukaadd value kwenye kile kipande. Hiyo step ya tatu. Step ya nne, prove kwa mentor. Mtafute mentor, tafuta appointment naye, alafu muoneshe kwamba wewe una value kubwa sana kwake. Mwambie na mentor, isikiliza. Ile biashara yako ya nguo mimi nilienda kuiangalia, nikacheki, nikagundua kuna kitu kimoja nakikosea, na kama hiyo kuna uwezekano hiki kitu ningefanyia kwa njia bora ambayo mimi nitakupa leo itakusaidia sana. Sikiliza mentor, ama sikiliza brother, whatever, kama ni brother ama sister, sikiliza. Kuna kitu kinaitwa digital marketing ambapo mimi naona hauna presence kwenye online, hauna online presence. Fanya hivi, kuna kitu ambacho mimi naweza kukusaidia, labda tukae, mimi nitakufanyia for free. Yani onesha kwamba wewe una value kwa mentor, kwa huyo mentor. Muoneshe kwamba una uwezo wa kumuplift katika namna moja ama nyingine. Huyu mentor atakuwa na kwamba huyu mtu yuko serious, huyu mtu yuko willing kweli kunisaidia. Lakini kama yuko willing kunisaidia, there is always somewhere na yeye atapenda kusaidika, maybe kupitia experience kuwa na mimi, maybe kujifunza kutoka kwangu, maybe vitu kama hivyo. Mentor ambaye yuko smart ataelewa. Hiyo ni step ya mwisho ambapo sasa ukianza kufanya naye kazi, kadri siku zinavyozidi kwenda utaanza kumzoea. Vitu vingine anaweza sikwambie directly, kwa hiyo wewe unabidi uwe na macho ambayo yako very sharp, macho ambayo yako very focused. Kila kitu ambacho mentor wako anakifanya unakiangalia. Ukiona kitu fulani ukielewa, unamuuliza bwana, hapa inakuaje. It's very easy. Uko na hizo step nne. Step ya kwanza kujifahamu, step ya pili ambayo nayo pia ni ya msingi sana ni kumtafuta mtu ambaye ameshafika unapotaka kwenda wewe. Ya tatu, umsome vizuri, umuelewe, alafu ujue ni sehemu gani unaweza kumadia value. Alafu ya tano, ya nne na ya mwisho, add value kwenye maisha yake. In the process, jaribu kumuomba uwe chini yake, jaribu kumstudy, jaribu kujifunza kupitia kwake. Hizo ndo step nne za kupata mentor. Kuwa na mentor ni muhimu sana kwenye biashara yoyote. Kuwa na mentor ni muhimu sana kwenye jamii yoyote. Kuwa na mentor hata wa kiroho, mentor wa career ni muhimu sana. Lakini zaidi ya yote, the best mentor ni wewe mwenyewe. Kwa sababu unaweza ukawa na the most fantastic mentor, lakini kama wewe haupo tayari kujifunza, kama wewe haupo tayari kubadilika, kama wewe haupo disciplined, kama wewe hujui principles za kujinyanyua, itakuwa ni ngumu. Utakuwa mzigo actually kwa huyo mentor wako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na mentor ambaye atakuongoza, atakusaidia, atakupa ushauri, atakufanya uwe disciplined na kufanya uwe mtu wa kujifunza. Atakuwa anakupusha, anakupa morali, anakupa nguvu ya kuendelea kumove. Lakini muhimu zaidi ni wewe, kama wewe uweze kujisimamia na kubadilisha maisha yako. Okay, kama ni mara ya kwanza unaona hii video, usisahau kusubscribe, pia usisahau kulike na kucomment, kwa sababu nikapoa sana, iko vizuri sana. Cheers, until we meet next time.